Good evening. Asante sana kwa hii jioni njema. Tunashukuru Mungu kwa kuwa nasi. Tumeshinda vizuri. Tulikuwa tunafanya hii project iko saidia Migori. Ikuta ndio tulikuwa tumekuja kumalizia hii festive season. Na imemalizika, tunashukuru. Tunasema asante kwa wenye wametufollow, wenye wamesubscribe. Kila mtu asante. Mungu aendelee kuwabariki. Na hii ukuta hii ni saidia nje. Nitaipeleka hadi saidia ndani, muone saidia ndani venye inakaa. Imefanywa finishing kila kitu. Tumefanya filling. Tumeifili yote iko sawa. Hii kazi ni safi kabisa. This is how when you use interlocking blocks. How fast it is. Muona kazi venye imetoka vizuri. Hapa sasa ndio entrance ya kuingia sasa. These are all the pillars. Pillars ziko hapa. Hii pillars zenye ziko hapa kwa entrance. Hii ukuta iko strong kabisa. Hivi imewekwa pillars vizuri. Imefanya kazi mzuri kabisa. Sasa ndio saidia ndani sasa. Nimekuwa pila sasa zikasaidia ndani. Uko nje atuweki pila pale, inakuwa ima yetu pila inakuwa saidia ndani. Tunasema asante kwa wenye wametufollow. Asanteni sana kwa wenye wametupea kazi hii mwaka. Naomba Mungu aendelee kuwabariki na msiwahi kosa. Asanteni sana.